tujiepushe na ushirikina. Jamani, tujiweke mbali na ushirikina. Tukizidisha katika mambo ya ushirikina, basi tuko mbali na mila aliyokuja nayo babu wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume Ibrahim aliyapinga ushirikina, ndiyo sababu ya yeye kugura watu wake kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nchi ambayo ni jangwa. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alipinga nini? Alipinga ushirikina. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alipinga nini? Alipinga kutuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alipinga nini? Alipinga kule kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapo alipoona Mtume Ibrahim mambo yakazidi, kauli yake inni dhahibun ila rabbi sayahdin, na atakayetaka mila nyingine isiyokuwa hii ya Mtume Ibrahim, basi yeye atakuwa ni mwenye kuangamia. Wa man yarghab an millati ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fi dunya wal akhirah la min as-salihin. Mwenyezi Mungu anatuambia wa man yarghab, na atakayejitenga, atakayejiweka mbali, an millati ibrahim, na milla ya Mtume Ibrahim. Milla ya Mtume Ibrahim ni kumuwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milla ya Mtume Ibrahim ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milla ya Mtume Ibrahim ni kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Jamani, tujiepushe na ushirikina. Jamani, tujiweke mbali na ushirikina. Tukizidisha katika mambo ya ushirikina, basi tuko mbali na mila aliyokuja nayo babu wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume Ibrahim aliyapinga ushirikina, ndiyo sababu ya yeye kugura watu wake kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nchi ambayo ni jangwa, nchi ambayo hapana hapana miti, nchi ambayo hapana maji, ili kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kisa ya Mtume Ibrahim ina mafunzo makubwa. Miongoni mwa mafunzo hayo, si Mtume Ibrahim peke yake. Dhahibun ila rabbi sayahdin. Tukitaka kuongoka, tukitaka kufaulu, jamani, tukimbilie Mwenyezi Mungu, tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni guu mosi guu pili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa tutafanya mambo ya ushirikina, kuamini mambo ya ushirikina, kufanya kazi na mambo ya ushirikina, wallahi hii umma imekwisha. Hakuna nyumba ambayo haiamini ushirikina kibira hii. Hakuna nyumba ambayo iko mbali na fikra ya kiushirikina katika nyumba hii. Utakula kwa nani? Utakunywa kwa nani? Utamtembelea nani ikiwa fikra nikienda kwa fulani yeye ni mshirikina? Nikitembea kwa fulani yeye ni mshirikina. Nikizungumza na fulani yeye ni mshirikina. Hiyo fikra imetoka wapi na itakwenda wapi? Tumekuwa tunaogopana kutembeleana kama dini inavyotaka, hapana. Kusaidiana kwetu mpaka mtu afe, akifariki ndio familia wanakutana. Kwa nini? Kwa sababu katika uhai sote tuna fikra ya ushirikina. Nikienda kwa shangazi nitawekewa kitu kwa chai, nikienda kwa mjomba mkewe atanifanyia kadha, nikienda kwa dada yangu ni kadha, nikiwe. Jamani, kwa nini tunaamini mambo ya ushirikina hivi? Mila ambayo Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam aliyakimbia, aliyakataa. Wa man yuhajir fi sabilillah,
kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman, na yule ambaye yuhajir fi sabilillah, atahama katika njia ya Mwenyezi Mungu, yajid fil ardi muraghaman kathira, atapata katika ardhi mahali pengine humu pa kukimbilia. Tusiogope, usiogope ushirikina. Mata kafu gesha njadafu babta kirinsuru, mata kafu abjuben, narva abjuben, abjuben kutufu gorishi tagidida, kutufu dirisha ta azol, kalasa azol kibabaika, ladioga nkiyama fika. Mata kafu irizi, قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. سيدوغيسو كلام دي ما باونو هايتم سيدية كيتو هايتم سيدية كيتو كسبابو تانغوليني من متين ريش تجديد جيكاتو من متين أبجوبين جيكاتو. لكن بسان جلبتن نقول فيما جلبت وشريكينا نقامن ما جلن نقامن ما نسيريز دخل في جوا مدار فكرة وشركينا ودين ايتا مويو تماك دراش ومتفي مكيو موتو مكيو لا بس نجوا فلان فوق وشركينا. يا جماعة كنا سيب كلام توشركين أسرة ثابتة قدمت للإسلام أسرة جميع فاميليا نزوري يمتم إبراهيم إلي تنقلية كتكهي إسلام وعاشت الإيمان واليقين نواليش كتك إيماني نيقيني يكم تجميع من يزمون سبحانه وتعالى. خزا كيف كبيرة هايجي كيف إلا متك كفانيو نين كفانيو وشاوي كفانيو سحر أزول كبيرة ما جيموت ما إذن تربنا إلا أنا سكول الجيموت يومين ده في كبرة، وجيموت ما شنو؟ سارة، ما كسمة تنا، ما كسمة إمام، ما كسمة شيخ، ما كسمة ماليم، ما كسمة مول، كلا زول بقولوا سارة. حتى أنا بيزاتو سيدوغا مروخوت بعد كان تكلم من أنا سارة نجي كافو سارة. نبروين، كلام مغاون، كلام. Gaun, gas, gaun azol. Maneno husaidia mtu. Maneno humpanya mtu wakabadilika akawa mtu. Sawa sawa? Maneno hufanya nini? Hufanya mtu wakawa mtu. Ndiyo alimu moja anatuambia kwamba wewe kuwa kama mbao na nini? Na randa au na sandpaper. Tunajua sandpaper? Sandpaper inasugua mbao ambayo ilikuwa rafu. Ikishamaliza kusugua ile mbao ikiwa rafu, mwisho ya hiyo mbao inakuwaje? Inakuwa very smooth. Na sandpaper inakuwaje? Inakuwa hai ama inaisha? Na maneno ni hivyo hivyo. Uambiwe maneno, maneno ni sandpaper. Tunafahamiana? Maneno ni nini? Keke le mita Sahara, ita akanta ulana likele musahara. Hata mtume salawatullahi alayhi wa sallam, alipokuja na Qur'an, watu wake wakamuambia nini? Amekuja na uchawi, inayo farikisha mtoto na mama, farikisha mama na mwana, farikisha baba na mwana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alikuwa ni mwanzo, wa mwanzo kuitwa mchawi. Sasa mimi na wewe tukiitwa mchawi vita ya nini? Sebu sandpaper keo nusobi colors. Na mwisho mbao itakuwa namna gani? Very smooth na kila mtu ataipenda ile mbao. Ama unaunguza? Unaunguza? Uunguzi. Mbao ambayo ni safi unataka kutumia unaitumia. Lakini ile sandpaper unafanya nini? Unatupa na unaichoma. Kwa hivyo tuwe hivyo. Na ndiyo, kwa kuwa wazuri na kuitikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tauhid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu
atawaleta kundi ambao watawakumbuka kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini tukikumbukwa kwa sababu ya uchawi na kadhalika na vitu kama hivyo, ni mbaya zaidi. Angalia Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, anakumbushwa ndani ya Qur'an kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa wadhkuru fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Na ndio tukiwa wazuri wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wallahi italetwa kundi ambao watakuwa wakitukumbuka wakituambia nini, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Sasa hiyo ni dua nzuri, ni dua mbaya? Kila tukitajwa kundi inasema nini, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Ehe, tukiwa wachawi kanagami masara kalam tena kulu sara meiti tena kanazul mtu wasa, subhanallah, je tutakumbukwa? Kuna mafunzo makubwa katika kisa hii ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam na mtoto Ismaila alayhi salatu wassalam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. Mtume Ismail, Mtume Ibrahim na mwanawe Ismail, kazi yao ilikuwa ni kufanya nini? Waliujenga nyumba ya Al-Kaaba, nyumba ambayo leo hii Waislamu wanaenda kuzuru kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alishirikiana mwana na baba katika kuinua jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi je, lini tutainua jina ya Allah tabaraka wa taala? Tumebaki tunacheza ngoma doluka, tunacheza ngoma taarabu, tunacheza ngoma sibir, tunacheza ngoma sijui nini, tunacheza hizo ndio vitu ambavyo tumebaki. Na wenye ngoma wameanza kuacha ngoma. Tunayo habari hiyo? Imamu ameacha dini ya kumwasi Mwenyezi Mungu, amerudi katika dini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amthabit katika hayo. Anaitwa nani? Mzee nani? Yule gwiji ya taarabu. Mzee nani? Mzee Yusuf. Imamu wa taarabu ameacha taarabu. Sebuna Anas al-Gabu taarabu. Nubi. Kena baki fogo na gaburu. Na magala btaarabu. Na gaburu. Hata labasa taharima tena kulu waskani. Wiki tini talata alfutu. Shar ashara. Fi sharne tadhuli hija. Yom ashara taabudu rabba na tasotoba. Nubi kanfi mafilel tomon. Na arfu kalamu. Kanfu en. Kanifo. Nubi kanfi man sabala night. Nubi kani mashunu? Kibra kulu ruwa. Kankaraba na jimma angamizi to. Na are kani nafike ven. Na kulu kani yatiminta harimu. Na kulu kani yatiminta shunu? Taharima. Yala nabi jojozu weni. Bibidi na robara musu. Wala maze deka manumwa mtabara de mazu. Lakini kenasa durabba na kede hanumonu. Akwana tena dole alromi nada kede raba nafate na tumunza gulfa tena ta imam. Imam kalasu wasa. Mamum. Ita malu. Imam kalasu wasa min ruku. Warja fukiyam talisa firuku. Tabigen furuku la dimiten. Yala kulu malimama kekele. Malimaka nkele mshida. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuonyeshe haki na aturuzuku kufuata. Turudi katika dini. Tukimtaja Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu ataleta kundi ambao watatutaja kwa uzuri. Kama namna leo tunamtaja Mtume Ibrahim na Mtume Ismail, wameshirikiana katika kukuza dini. Na sisi vile vile wazee na vijana tushirikiane katika kuikuza hii Islam katika mji wetu wa Kibra.
Tusiharibu, tushirikiane kuinua jina ya Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na tukifanya hivyo, wallahi Mwenyezi Mungu atatuondolea mashaka na madhila tulionayo katika nyoyo zetu. Kuafu tena lagi kafu saharim biwasa. Na are ragi maginu mpaka ukicheki nengireto fikefe. Labda kutunua ajal fitete makada. بارك الله لي ولكم وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. يأمركم وإياي بما أمركم الله به من طاعته فأطيعوه. وأنهاكم وإياي عما نهاكم الله عنه من معصيته فلا تعصوه. وأرجو لي ولكم ما عند الله من ثوابه فاسألوه. وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأستعفيه عني وعنكم وعن جميع المسلمين والمؤمنين أجمعين. وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.